Na mimi nilikuwa tu na nyumba ya nyasi. Nishaanisha tisio. Ambia mwenzako watu kutoka pale. Ambia mwenzako usiwahi tamani mtu. Kama unatamani mtu utembee safari yake. Hata mimi nimeambia mama tulioana ifule ya kupa basi mbaingoi. Sukuli akatanda all night ifule yeta ngaye roto yo mwezi wa kane. Kishwisa ngaye yo mwezi wa kane. Kesi akatanda mtu mli all night long stabui ifule stabui ifule. Na wewe unataka vitu ya haraka. Nitoke wapi? Pambana na msalaba. Karamika. Karamika. Karamika tu pay the price tu ndio wewe. Miende ndani yenye ya. Sasa na mwalayo. Changa. Mama yake. Mama yao. Mama Matrof. Bali mama yenyewe ndio kasubua. Naende kuoka. Kuoka nje. Wewe. Hadi hadi iko. Nende Martina. Weza mirokasia bashiraba lakini balija bana weza babona. Abaskari weza. Kol nyunguruna kwenda kwa mimi yako mitondo usiku kumisa ngono kuyuka kwa hobi usingira na rao tsorio I am telling you look come along with